Tupige haraka kabisa. Asante na washukuru. Jambo! Mimi naitwa Juliana Katimwa na ninatafuta kiti ya women rep. God bless you. Asante sana. Nani mwingine? Your Excellency Musalia Mudavadi, Your Excellency, angalia hivi naona watu wa Hebu nionyeshe kwa mikono kama mumeamua. Jana huyo jamaa alikuwa pale Kajiado. Watu wa Namanga 9 mwaka huu tutachukua. Mimi naitwa Daniel Liba. Tusidanganywa kama ng'ombe kwa sababu ng'ombe tu ndio inadanganywa. Haya. Hapo. Watu wa Namanga hamjambo. Mmejipanga ama mnangoja kupangwa? Mnaweza pangwa na lengo.